Movie inatutambulisha kwa mzee mmoja anaitwa Mr. Tayo. Huyu mzee bana ana uvimbe kwenye moyo. Hapa akaja kufanya check up, daktari anampa habari mbaya kwamba uvimbe unazidi kukua kwa kasi. Mwamba anakuwa disappointed sana, maana anamiliki makampuni makubwa sana na biashara nyingi sana hapo mjini Abuja. Anyway, Mr. Tayo ana dereva wake wa kumpeleka kazini na kumrudisha nyumbani anaitwa Mr. Ejiro. Huyu jamaa licha ya kuwa dereva wake tu, jamaa pia ni rafiki yake wa karibu sana. Tunatupo pande mwingine, huku tunakutana na vijana wanafanya drifting, yani michezo ya magari. Kisha tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Kolade. Huyu mtoto wa Mr. Tayo ana uhuni mwingi, kuvuta bangi, ulevi wa pombe kali, mademu na vitu kama hivyo. Sasa baba yake alimwalika aende kwenye kikao kazini, maana mzee alijua hana muda mrefu anavuta. Hivyo alikuwa anataka kumwachia mikoba yote mtoto wake, maana ni mtoto wa pekee. Kikao kimeanza, mwamba akafika amechelewa mbaya. Alafu kwenye kikao atulia na kula mabiskuti tu, yani hayuko serious kabisa. Mzee akasimama kisha akasema kuna mabadiliko kwenye mipango, kwamba Kolade ataongoza kila kitu kwenye project yao mpya. Sasa kuna mwana mmoja ikawa imempiga usoni fulani hivi. Huyu jamaa anaitwa Base. Akamwambia Tayo kwamba Kolade hawezi ongoza huu mpango, lazima ataharibu. Lakini mzee akamtetea mwanaye kwamba anamjua vizuri, hawezi zingua. Kesho yake kazini pale, Kolade anatakiwa present, lakini watu wote wamefika, mwana haonekani. Mzee akasema wampigie simu lakini hawakumpata. Jamaa yupo huku na madem kibao na wamenunua madawa kulevya, wanataka walipuke. Sasa ghafla wanasikia king'ola cha polisi nje, wana wanakamatwa. Mzee huku kazini analetewa taarifa, ikabidi aende akamtoe polisi. Kwenye gari mzee akuwa na maneno mengi, akamwambia jamaa aende ndani, wataongea kesho. Lakini Kolade akampandishia sauti mzee wake. Mzee wake ikabidi mpige tu, maana anaongea maneno makali afu ajui chochote. Ejiro ndo kuachanisha ugomvi, Kolade akaondoka. Mzee akarudi ofisini kwake, Ejiro akaona mchangamshe mwamba, wakawa wanacheza table tennis. Mwisho akaanza kula story pale, Ejiro alikuwa anampa company sana. Kesho yake asubuhi mwana anastuka, mtu anagonga mlangoni, kufungua ni bidada mmoja hivi, anampa taarifa kwamba baba yake kafa. Mwamba hakuamini mpaka Ejiro alivyomhakikishia. Wakamzika pale mzee wao, ilikuwa ni majonzi sana ise. Likafika swala la ulisi sasa mbele, kuna mwanasheria mzee aliacha taarifa nzima kwenye karatasi kwamba ulisi wake wote anamwachia mwanae Kolade. Kisha project zote zilizopo mjini ya Jegule, Ejiro atazisimamia na pia Ejiro atapewa ile Land Cruiser ambayo alikuwa anaifanyia kazi kama dereva. Baada hapo mwanasheria anasema kwamba kuna video alitumiwa usiku wa kifo cha Mr. Tayo, akawaonesha. Video hiyo ilikuwa inasema kwamba ili Kolade apate ulisi ni lazima aende kukaa eneo moja hivi linaitwa Jegule kwa siku saba bila kupewa msaada wowote kutoka nje ya Jegule, sio pesa wala malazi. Kisha baada hapo atarudi nyumbani ili apewe ulisi wake. Kolade akagoma na akaondoka kwa hasira nyingi. Kesho yake anakula bata na washikaji nyumbani, ile anataka kulipia bills. Kadi zake zote za benki zinaandika hamna salio la kutosha. Mwamba akapagawa, akampigia sekretari wa baba yake. Sekretari akamwambia kwamba alofanya hivyo ni ule mwamba Base. Mchizi kabidi aende kazini kule, akakutana na Base. Jamaa kahamia kwenye ofisi ya baba yake. Jamaa anamwambia kwamba hiyo ofisi ni yake na hamna kitu atafanya. Kolade kwa hasira akampiga ngumi nzito mno. Base akamwitia security wakamtoa nje kama mwizi vile. Hapo hapo Kolade akampigia mwanasheria ambaye anahusika nayo masuala ya ulisi, kisha akamwambia kwamba amekubali kwenda Ajegule kwa hizo siku saba. Kweli bana, kesho yake wakala mwewe wakaingia Ajegule. Wakiwa kwenye taksi, mwanasheria alimsaidia pesa kidogo, maana kwa mujibu wa video jamaa hatakiwi kupewa hata 100, alafu kwenye huo mji ni mgeni, lazima ateseke. Jamaa akashuka kwenye taksi bana, hela kazishika kijinga tu, wauni wa mjini wakamwona huyo wakuja huyo. Wakati anazunguka pale sokoni anatafuta hoteli, akakutana na bidada mmoja. Huyo dada akamwambia kwamba atamtafutia hoteli jamaa. Mwamba akawa anamfuata tu kwa nyuma, kumbe anapelekwa kwa wauni. Walivyofika huko akamnyang'anya hela kisha wakampiga mpaka akazima. Baadaye jamaa anaamka na njaa mbaya, anaamua kwenda kwa mama ntilia na giza msosi. Walivyomuomba hela akakimbia na chakula, mama ntilia akaunga naye akamdaka, alimpiga makofi kibao mpaka mwana akazima tena. Alivyoamka akaendelea kuzunguka hapo mjini, akakutana na watu wawili wanavuta bangi. Akauliza washikaji kama wanamjua Ejiro, maana Ejiro huwa na familia yake ipogo wa Jegule. Washikaji wakamkataa kisha wakaondoka, chini wakatupa bangi, mwana akaifata akaanza kuvuta. Mara ghafla polisi hao wakaanza kukimbizana nao, mwisho wakamdaka wakampeleka kituoni. Baada ya muda kidogo pale kituoni anaingizwa dogo mmoja anaitwa Tega. Huyu ni mtoto wa kwanza na wa mwisho wa Ejiro. Sasa huyu dogo anamjua Kolade, alipoangalia selo akamuona. Tega akamwambia Kolade asubiri, akamwomba polisi, akatolewa nje. Wakawa wanaongea pale, huku nako Ejiro naye ameshafika kumtoa Tega polisi. Tega alipotoka akamwambia babake kwamba Kolade yupo humu ndani pia, hivyo mwamba akaitwa akakutana na Ejiro. Jamaa kuamini hivyo akawatoa wote wawili. Ejiro amekuja huku Ajegule kwa sababu Base alimfukuza kazi. Kwenye gari mwana akachoka mbaya, akawa amelala tu, huku njozi za mama yake aliofariki zinamjia. Baadaye mwana anakurupuka, yupo kitandani, ananyanyuka anaenda kwa Ejiro. Wakawa wanakula stori pale. Ejiro akamwambia kwamba baba yako alizaliwa na kukua
kulia huku ajegule. Hivyo amefungua miradi mingi sana na pia akamwambia kesho atampeleka akaione. Asubuhi wakati wanapata chai kolade akatambulishwa kwa bidada mmoja anaitwa Efe. Huyu ni anko wake Ejiro ila uanko fulani hivi wa mbali sana. Baadaye wakatoka wakawa wanapita sokoni. Ejiro anajulikana sana, yani ana heshima fulani hivi ya mtaa. Wale wauni walomuibiaga kolade pesa wakamuona jamaa yuko na Ejiro. Ikabidi jamaa aende pale na kurudisha pesa zote alizoiba na akaomba msamaha. Yani wanamheshimu sana Ejiro. Huku Abuja basi anaenda kwa mwanasheria, anataka kusaini mkataba wa mwisho ili kampuni ya babake Kolade iwe yake kabisa. Sasa ingekuwa hivi endapo Kolade angekataa kwenda Ajegule. Hapa mwanasheria anamwambia kwamba hilo haliwezekani kwa sababu Kolade alikubali kwenda Ajegule. Jamaa baada ya kusikia hivyo anakasirika, ananuna kabisa, anaondoka kwa hasira. Huku nyumbani kwa Ejiro, Efe anataka kwenda kwenye party. Ejiro akamwambia aende na Kolade ili aujue mji. Haya bana, wakaenda kwenye party wakawa wanacheza zao pale. Mara kuna mtu akaja kumkaba Kolade kwa nyuma. Efe akampiga huyo jamaa na chupa kisha wakakimbia. Hao jamaa wakaanza kuwakimbiza na gari, ila kutokana na utaalamu wa kuendesha gari alionao Kolade walifanikiwa kuwatoroka. Sasa iko hivi, baada ya basi kukataliwa na mwanasheria kusaini makaratasi, alimtafuta gaidi mmoja hivyo hapo mjini ya Jegule anaitwa Tejiri, akampa pesa ili amuue Kolade. Hao jamaa walokuwa wanamuinda Kolade ni vijana wa Tejiri. Wakarudi nyumbani wakaripoti tukio lilivyotokea kwa Ejiro, lakini Ejiro akawa anawatuliza tu kwamba hamna mtu wa kuwazingua ndani ya Jegule, hivyo waende wakalale. Huku pande mwingine kwa Tejiri, vijana wanakuja wameumia vibaya. Tejiri sumu inapanda, hivyo wanaongeza nguvu kwenye kumtafuta Kolade. Haya bana, upande wa pili Ejiro na Kolade wanaingia baa. Hapa baa wamekuja kuchamba zao koo. Kumbe pale baa kuna vijana wa Tejiri pia. Wakampiga Ejiro chupa ya kichwa mzee paka waka humo ndani. Mkono ulitembea mbaya. Ejiro yuko vizuri sana, aliwaweka wote chini. Ejiro ndo akagundua kuwa hawa watu wako serious sana kwenye kumtafuta Kolade. Hivyo yule bartender akamshauri Ejiro kwamba akamfiche Kolade kwa Samir. Sasa huko kwa Samir ni hospitali ya vichaa. Mwamba akamuomba Samir kuhusu kumficha Kolade, jamaa akakubali. Ilikuwa ngumu kwa Kolade kukaa na vichaa, ila ndo hivyo, hamna namna, lazima awakwepe magaidi. Baada ya jamaa kukaa pale, magaidi waliendelea kumtafuta sana Kolade lakini hawakumpata. Huku Tejiri akaenda kwa Ejiro, msako ni mkali, Kolade apatikane. Wanagonga mlango wa Ejiro, Mwamba anatoka. Tejiri anauliza kuhusu Kolade. Ejiro anamjibu kwamba hajui, kisha anamtimua Mwamba. Tejiri naye anamuogopa Ejiro. Baadaye wanakaa kikao basi na Tejiri, kisha Tejiri anasema kwamba amejitahidi sana kumtafuta Kolade lakini hajampata, hivyo hawezi kuendelea kufanya hili dili. Basi akampandishia sauti Tejiri. Tejiri akamkaba basi, ndo vijana wake wakaja wakamtoa nje. Basi akasema kwamba ataongezea hela ili waendelee kumtafuta Kolade. Tejiri akakubali. Huku Kolade yupo na vichaa tu wanapiga story. Haya, huku nyumbani Tega anapigiwa simu na kademu kake, kanamwambia wakutane, katampa kila kitu. Kumbe hako kademu kanataka mchome kwa Tejiri bana. Bila kujua Tega akaenda. Muda ukapita sana, saa pale nyumbani Tega onekani, wakaanza kumtafuta hawakumpata. Ejiro anapokea simu kutoka kwa Tejiri. Jamaa anamwambia kwamba yupo na mtoto wake na kama anamtaka basi atajua pa kumpata. Hapo hapo Mwamba akawaka, kisha akamwambia Efe aende sehemu ambayo Kolade yupo, maana ni sehemu salama, alafu yeye anaenda kwa Tejiri. Efe anafika kwa Kolade kisha anamwambia kilichotokea. Wakakubaliana wasikae tu wafanye jambo. Wakaondoka hapo hospitali ya vichaa, wakaondoka na chizi mmoja hivi. Huyu alikuwa anajua siri nyingi sana kuhusu Tejiri na Ejiro. Ndipo huyu chizi akawa na wapa stori nzima kwamba Ejiro ndo mwanzilishi wa magengi yote hayo. Alikuwa na msaidizi wake ambaye ndo huyo sasa Tejiri. Ila baadaye aliamua kuachana na hayo magengi kwa sababu alimuua mtoto mchanga bahati mbaya. Ndo akaamua kuhama na mji, akaenda huko Abuja na akawa dereva. Haya, wakaingia kwenye kambi ya Tejiri, walinzi wote chali, wakajua tu Ejiro kashafanya kazi. Kuchungulia dirishani wakaona kuna mazungumzo kati ya Tejiri na Ejiro. Washikaji wanamtaka Kolade. Jamaa akatokea bana. Ejiro akalianzisha pale, wakafanikiwa kumchomoa Tega kisha wakawafungia magaidi ndani. Wakaanza kukimbia mpaka walipokuta tamasha fulani hivi la muziki, wakashuka kwenye gari wakajichanganya. Tejiri naye akafika pale kisha akapiga bastola juu ili watu walale chini aweze kuwadaka akina Ejiro. Hivyo akafanikiwa kumnasa Kolade na Ejiro. Base akaanza kuongea na kusema kwamba yeye ndo alimuua babake Kolade, na ile video alimforce aongee tu yale maneno kwa sababu alijua Kolade hawezi kukubali kwenda Ajegule na ulisi wote angechukua yeye. Wakambeba mwana, wanataka wakamuue bana. Kuna katoto kakaokota jiwe kakampiga Tejiri. Tejiri akarudi akakapiga kofi zito. Katoto kakampiga tena jiwe la pili. Alivorudi akataka tena kumpiga kofi, baba yake akamuwai akamshika mkono. Na wanamtaa wote wakaungana wakawavaa majambazi. Waliwapiga mbaya, hivyo Kolade akaachiwa. Watu wa Ajegule wakawa wamewasaidia hivyo. Basi na wenzake wakapelekwa polisi, Kolade akapewa ulisi wake na maisha yakaendelea kama kawaida. Na hapo ndo inakuwa mwisho huu mzigo unaitwa 7 wa mwaka 2019. Ulikuwa na Mizela Kuchuni Zela Town na hii hapa ni E7Beat. Subscribe na utano notification bell ili basi uweze kusogea katika familia hii ya movie, na pia tukutane katika video nyingine. Bye.